بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. أشكروا الله تبارك وتعالى. سلام سلام زمويندي ومشي منبي mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yena ahalize na sahabaze kiram na waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, allahumma amin. Jambo ambalo sina budi kulitanguliza ni wasia waislamu ambao nakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote waislamu tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe ni wenye kusikia na kutii maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almaut, almautu ibadallah. فلا إله إلا الله ولي الأمر والتدبير وإليه المرجع والمصير، كتب على نفسه البقاء وعلى خلقه الفناء، فهو الحي الباقي الذي لا يموت، والإنس والجن يموتون. Ashukuriwe Allah, ndugu zangu Waislamu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yeye ndo mwenye kutawalia amri, yeye ndo mwenye kuongoza mambo yote na kuendesha mambo yote. Wa ilaihi almarji'u almasir, na kwake Allah, ndugu zangu, taka usitaki, ndio marejeo yetu sote kwa ujumla. Kataba ala nafsihi albaqa, ameandika kwamba atakayebaki daima milele na milele ni yeye peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala khalqihi alfana, na ameshaandika ndugu zangu kwamba viumbe vyote vina siku ya kuondoka,
vitakwisha, vitaondoka katika ardhi hii. Fahuwa alhayu albaqi, yeye ndiye aliyekuwa hai, ndiye atakayebaki. Alladhi la yamut, peke yake haguswi na kifo. Wal insu wal jinnu yamutun, ama binadamu, majini, viumbe vyote vitaondoka katika hii ardhi. Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut. Hani maandishi yake Allah, maneno yake Allah, ndugu zangu Waislamu, kwamba kila nafsi itaonja kifo. Jifanye kama kwamba wewe hauhusiki, jifanye kama kwamba wewe umesahaulika, lakini iko siku tu kifo kitakuvamia, ndugu yangu Muislamu. Ibadallah, waja wa Allah, idha hadara almaut, kifo kinapomfikia mmoja wetu, la yakwa ahadun ala taghyiri waqtihi au taajilihi, kinapohudhuria, kinapomfikia mmoja wetu kifo, kinapofikia kifo, ndugu zangu, hakuna mwenye nguvu anaweza akabadili wakati, au hakuna mwenye uwezo anaweza akachelewesha. Hakuna, utaondoka tu ndugu yangu Muislamu. Hakuna mwenye anaweza hata akachelewesha. Liyatadaraka mafatahu wa ya'mala saliha, hakuna mwenye uwezo kwamba anaweza akachelewesha akageuza, ili apate ingalau fursa ndogo ya kudiriki muda uliompita ipo katika maasi, sasa apate fursa dakika za mwisho za kuyafanya mazuri yanaweza kumfaa mbele ya Allah. Hakuna huyo muda. Fakam, wangapi ndugu zangu Waislamu, min amwatin, katika wale waliokufa tayari wameshalazwa huko, kanu an dhikrillahi wa an ibadatihi mu'ridin, wangapi ndugu zangu ambao walikuwa kunako utajo wake Allah tabaraka wa taala, kunako ibada ya Allah walikuwa wanapuuza, leo wameshalazwa huko, hawana la kusema, wameshangaa. Wa fil lahwi wal la'ibi munghamisin, walikuwa wamezamilia katika mambo ya upuuzi na mchezo, wamezama katika mambo kama vile hayo. Wa fi maladhatihim gharikin ghafilin, katika mambo ya starehe za anasa za kidunia za kumuasi Allah, walikuwa wamezamilia, wameghafilika, wakajisahau. Leo tunaongea, wameshaingia huko kwenye orodha, ndugu zangu Waislamu. Ibadallah, waja wa Allah, yasta'dhinu al-mautu 'ala al-'afil, fata vizuri ya maneno ndugu yangu Muislamu. Wallahi ndugu zangu, kifo kinapofika kwa mtu mwenye akili, yule aliyekaa anajua ya kwamba iko siku ataondoka, yule aliyeesha anajua ya kwamba kuna siku ataondoka, akafanya maandalizi, basi huyo kifo kinapomjia kina kama kwamba kinaomba ruhusa, maana kinatoa huyo mtano wasiwasi, ameshajipanga. Wayadfa'u al-baba 'ala al-ghafil, lakini kifo kinapomjia yule aliyoghafilika, ni kama kwamba kinaingia kwa nguvu na kusukuma mlango. Yani mtu anashtuka ghafla, malakul mauti yamesimama mbele yake. Fa idha bihi la yatamanna illa sa'atan fi dunya, hapo ndo utamwona mwanadamu anaanza kuhangaika, hakuna ambacho atachotamani katika huyo muda isipokuwa apewe ingalao saa moja tu katika hii dunia, liyuhsina wa yusliha wa yabdhula fi sabilillah, ili afanye sasa mazuri, ili arekebeshe yale aliyofanya, ili ajitolee katika mambo katika njia ya Allah. Wakati wa mwisho ndio unamwona mtu anahangaika. Allah anatoa tangazo, ndugu zangu Waislamu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sikiliza vizuri maneno. Hatta idha jaa ahadahumul maut, madha yaqul, qala rabbi irji'un. Mangaiko sa binadamu anatapatapa, anahangaika, hatta
anasema mpaka mauti yanapomfikia mmoja wao, amezubaa, ameishi duniani kajisahau, hajitambui kwamba iko siku ataondoka, anafanya vurugu anavyotaka, kifo kikifika, qala rabbi irji'un, kelele zinaanza, Allah naomba unirudishe, la'alli a'malu salihan fima tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Dakika za mwisho sasa ndo mwanadamu anakuwa anamuomba Allah, rabbi irji'un, Allah siniui sasa hivi, nirudishe duniani, la'alli a'malu salihan, nitaenda nikafanya mazuri Allah, nitarekebesha, nitatubia, nitaacha zinaa, nitaacha ushirikina, nitakuwa msalihina mzuri, nitajitolea, la'alli a'malu salihan fima taraktu, yote niliyoyaacha nitayafanya Allah. Kalla, unaambiwa hapana. Hayo ni maneno tu mtu anayasema uogopa kifo, wa minwaraihim barzakhun ila yaumi yubathun. Huko mbele huko kuna maisha ya kibarzakhi, maisha baina ya dunia na peponi au motoni, maisha ya kibarzakhi, maisha ya kaburini. Hujui Muislamu utapiga miaka mingapi huko. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, anatukumbusha, faqad jaa fil athari, imepokelewa katika athari, ndugu zangu, anna malakal mauti, siku moja malaika wa mauti, malakul maut, dakhala ala daud alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam, aliingia nyumbani kwa mtume nabiullahi daud alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam. Unajua kwa mfalme, alikuwa ni nabii na ni mfalme, huwezi ukaingia bila ruhusa. Lazima uwe na audience, lazima utapitia majeshi na majeshi mpaka umfikie mfalme, sio jambo lepesi. Lakini malakul mauti ghafla, mtume Daudi anamuona mtu anasimama mbele yake. Akashangaa, akashtuka, wewe umekujaje? Umepita wapi? Imekuwaje mpaka ufike mbele yangu? Hakuna ruhusa, hakuna audience, sitakuruhusu wewe. Man anta, wewe ni nani? Sikiliza majibu. Faqal malakul maut, akajibu, ana man la yahabul muluk, kama ulikuwa unijui mimi ndio yule ambaye siogopaji wafalme, siogopi mimi wafalme, wala tumna'u minhu alqusur, mimi ni yule ambaye kuta, maportae, mambo material durable haviniziwi kuingia napotaka mimi, wala yakbalu rushwa, na mimi ndio yule ambaye sipokei rushwa, eti utanipa pesa nibadilishe program? Hamna. Mtume Daudi alivyosikia hivyo akashtuka, fazia, alishtuka nabii. Qala fa idhan anta malakul maut, kwa hizo sifa nazosikia inaonekana sasa wewe ni malaika wa mauti. Qala naam, akamwambia ndio, mimi ndo mwenyewe huyo. Nabii akamwambia ataitani wa lam astahid ba'd, lakini mbona umekuja, mimi sijajiandaa, mbona umekuja sijajiandaa. Qala malakul mauti akamwambia nabiullahi Daud, ya Daud, ewe nabii Daud, aina fulanun qaribuka, ndugu yako wa karibu yuko wapi? Haukumbuke ti mat simali ashakufa. Aina fulanu jaruka, ulikuwa na jirani yako anaitwa hivi na hivi, yuko wapi? Akasema mat ashaga kufa. Qal malakul maut akamwambia ama kana laka fi haulai ibaratun litastaid, hivi kwa wale waliotangulia, wale uliowazika, wengine waliugua ukawabeba kwenye mikono, mwenyewe unampeleka hospitali, anaumwa, unamuona mpaka nafsi inahama, labda iko mikononi mwako, haikutosha vifo vya hao kuwa ni mawaidha kwako na wewe ujiandae? Sikiliza huyu ujumbe, watu wa Allah, wangapi tunawazika ndugu zangu Islam? Haitoshi kuwa ni mawaidha kwangu mimi na wewe, ili turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Malaika anamwambia haitoshi vifo, kifo cha ndugu yako, kifo cha jirani yako, hakitoshi kuwa ni mawaidha ili wewe upate kujiandaa.
nabii akakaa kimya ndugu zangu. Fa fi hadhihi alqissa, katika kisa hiki ndugu zangu waislamu, ibaratun wa hikmatun azimatun, mna mafunzo, mna hikma iliyokuwa kubwa. Linujaddida imanana billahi, ya kujifunza mimi na wewe tufanye vipi imani yetu kwa Allah. Walimukhalis al-amala lahu wahdahu, na matendo yetu tuyaingize katika mlango wa ikhlas, tuyafanye kwa ajili yake Allah pekee. Walinahharisu ala ziyada, na kila mmoja ndugu zangu, sikiliza maneno, kila mmoja ajihimize kuzidisha matendo aliyokuwa mazuri. Walmudawamati ala taa, na sio kuzidisha tu, bali na kudumu katika matendo mazuri. Hatta walau biqalibin khalil, japo mazuri yawe ni madogo, lakini yatende na udumu kwayo japo yawe madogo. Faqalilun daimun khairun min kathirin munqati, kwa kuwa mazuri japo yakiwa madogo, madogo yenye kudumu ni bora kuliko mazuri ambayo hayadumu. Unaanza ibada nyingi kisha unaishia njiani. Fanya ingalau ibada ndogo, lakini udumu katika hizo ibada. Falmautu qadimun ya ibadallah, falmautu qadimun ya ibadallah, falmautu qadimun ya ibadallah. Fahamu mja wa Allah kwamba kifo kinakuja, kifo kiko nyuma yako, kifo kimekufikia. Hata umejifanya kwamba wewe huhusiki, kifo kimekufikia mja wa Allah. Innaha alhaqiqatu alkubra, huu ndio uhakika wa hali ya juu ndugu zangu. Kullun ya Rabbi, kullu hayyin sayafna, itafikia siku kila chenye uhai, uhai utasimama, kitaondoka. Wa kullu jadidin sayabla, itafikia wakati kila kipya kitapauka. Wama haulai wama hiya illa lahadhatun wahida, mwanadamu tahamaki atajikuta katika muda mdogo tu. Fi mithli ghamdati ain, kama vile kufumba macho na kufumbua Islam. Au lahmati basar, kama vile kupepesa macho, kufumba na kufumbua. Takhruju fiha ruhu ila bariha, mwanadamu atajikuta roho imemtoka, inaelekea kwa mwenye nayo, inaelekea kwa yule aliyeiumba. Fa idha al-abdu fi idadil amwat, ghafla mja tahamaki anajikuta ameingia katika orodha ya wanaoitwa maiti. Ghafla Muislamu, wallahi, bila kujiandaa, bila kujitambua, mja anashangaa, yani kwamba hivi ndio nimeondoka tayari. Ghafla unaingia katika orodha wenye kuitwa mauti, jina lako linapotea. Mshairi ndugu zangu analia, anasema: ya nafsi tu, ya nafsu tubi, fa innal mauta qad hana, wa asil hawa, fa innal hawa ma zala fatana, wa kullu yawmin lana mayitun nushayyuhu, nansa bimasra'ihi athara mautana. Maneno ya mshairi anasema, analia: ya nafsu tubi, ewe nafsi yangu, kama una busara tubia haraka, kama una akili, kama unafahamu tubia haraka. Fa innal mauta qad hana, hakika kifo kimeshawasili. Wa asil hawa, epukana na maasi, jitenge mbali na kumuasi Allah, achana na mambo ya tamaa. Fa innal hawa ma zala fatana, tamaa kila siku itakuingiza ndani ya fitna kubwa. Fi kulli yawmin, anasema mshairi, katika kila siku. Lana maitun nushayyuhu, jua haliwezi kuchomoza mpaka lizame, isipokuwa duniani kuna maiti tutaishindikiza tu, kuna maiti tutaishindikiza mpaka makaburini. Nansa bimasra'ihi athara mautana, lakini viumbe maskini
wakenda kumzika huyu wanasahau waliopita. Unaweza kwamba hawakuwahi kuua, na ndiye maana utakuta hata makaburini watu wanaeleza mipira, watu wanaeleza stories zingine, hawajali, kama kwamba wale waliozikwa pale walikuwa ni watu wajinga, walikuwa ni watu hawaelewi. Ibadallah, inna lilmauti sakarat. Fahamu ndugu yangu, sio kufa tu, lakini wakati wa kufa kuna misukosuko, kuna misukosuko ya kutolewa nafsi. Wa hadhihi sakarat, na sakara yule maumivu ya kutolewa nafsi, ndugu zangu, takhtalifu baina almu'mini walkafi walasi walkafir, yanatofautiana baina ya mu'minifu, yanatofautiana baina ya mtu aliyemuasi Allah, yanatofautiana na baina ya mtu kafiri. Fa idha fa amma almu'min, ama mu'minifu, napofikia siku ya kiyama mwisho, yule ambaye alijifahamu, yule ambaye alielewa kwa nini yuko duniani, wakati wake wa kufa, ndugu zangu, fa amma almu'minu qad wasafahumu Allahu ta'ala, fa amma almu'minuna qad wasafahumu Allahu ta'ala biqawlihi, waaminifu waliomjua Allah, wakachunga sheria za Allah, wakaelewa kwa nini wako duniani, wajua Allah, wakati wao wa kufa Allah anatupa sifa yao. Msikilize Qur'ani, Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu 'alayhimul malaa'ika. Limadha? Alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya salam, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Hizo ni sifa za wale waja waliomjua Allah. Allah, kwa huruma wako tunakuomba siku ya kuchukua nafsi zetu uzichukue hali ya kuwa tuko waaminifu wenye kukujua ukweli wa kukujua, ya arhamar rahimin. Allah anawasifu, anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waja ambao wangaliki duniani walisema kwa maneno wakakubali ndani ya roho ya kwamba Allah wewe ndiye mola wetu, thumma istaqamu, kisha wakabaki hapo hapo, hawakuyumba. Leo wako msikitini, kesho hawako. Hawakuyumba leo wako kwenye swaumu, kesho kwenye zina. Hawakuyumba leo wako kwenye tauhidi, kesho kwenye shirki. Thumma istaqamu, wakabaki na msimamo wa kumpenda na kumtii Allah na kufuata sunna za Mtume. Hao wakati wao wakufa, siku ya mwisho, tatanazzalu alaihimul malaika, Allah anasema huteremkiwa na malaika, sio malaika umoja, malaika kikosi cha malaika wanateremka, ndugu zangu, kufanya nini? Wanakuja na maneno mawili. Kwanza, alla takhafu, kwamba msiokopi, msiokopi, wala tahzanu, wala msihuzunike. Wasiokopi nini? Unaambiwa wakati wa kufa usiokopi, huku kwenye unakwenda, maana upajui, unakuwa na fikra nyingi, unajiwaza nitaenda wapi, nitapokelewa na nani, nitapokelewa aje, matokeo yatakuwa aje. Allah takhaf, la takhaf, usiokopi, tutakuwa pamoja na wewe katika msafara huku. Wala tahzanu, wala msihuzunike, watoto mmewaacha duniani. Unaona watoto wako bado wadogo, mimi nakufa, watakuwa maibobo barabarani, watakuwa ombaomba, nakwambia usihuzunike, Allah atawahifadhi nyuma yako. Wa abshiru bil janna, na wewe kunakokwenda tunakupa bishara njema, bonne nouvelle, habari njema. Wa abshiru bil janna, tunakupa bishara ya pepo. Allati kuntum tu'aduna, ile pepo mko mnaahidiwa mkaliki duniani.
Malaika wanajitambulisha kwa lugha, ndugu zangu, ya kukutuliza roho. Nahnu auliyaukum fi lhayati dunia wa fi lakhira. Usituone hivi ndio mara ya kwanza unatuona, sisi tulikuwa marafiki zenu bado mgaliki duniani, na urafiki unaendelea mpaka huku akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, huku peponi mnakokwenda kuna mambo ambayo kila chenye nafsi zenu zitatamani mtakikuta huko. Wala kumfiha matadaun, na kila mnachotaka mtakikuta. Nuzulan min ghafuri rahim, hiyo itakuwa ni zawadi, ni takrima kutoka kwa Bwana al-Ghafur, mwingi wa msamaha, rahim, mwingi wa huruma. Ndugu zangu Waislam, hiyo ni sifa kwa wale waja ambao wataondoka katika ardhi hii hali ya kuwa wanamjua Allah. Wa ammal kafiruna wal uswat walaasun, ama wataku makafiri, watenda maasi, watenda madhambi. Fa akhbara Allahu ta'ala an halihim yaumi qawlihi, Allah anatueleza hali yao wakati wa kufa. Sikiliza vizuri hapa Muislam, chunga sana amri za Allah, chunga sana, utaibika wewe hata wakati wa kufa, utahusunishwa wewe. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitanir rajim walau tara idhin zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhrijuu anfusakum Al-yawm, Allah Akbar, al-yawm, al-yawm tujzawna adhabal hun bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq wa bima kuntum wa huwa kuntum an ayatihi tastakbirun. Surat Al-An'am aya 93. Allah tabaraka wa ta'ala anatuambia hali ya wale waliomwasi Allah wakati wa kufa, matari kuswala, wanausali wanavyotaka mpaka nyumba ya Allah inawakosa, wako baba mjini ya Allah, anatolewa, anakabiriwa Allah, Allahu Akbar. Muislamu haitiki nyumba ya Allah, iko siku utajuta. Mtu anabunda bunda kwa wake za watu, anabunda bunda kwa wanaume za watu, wanawake wazinifu na wanaume wazinifu, washirikina, watenda maasi. Allah anasemaje? Wala utara idhi dhalimuna fi ghamaratil maut, ewe nabii wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laiti ungeliwaona watu madhalimu wakati wao wa kutolewa roho, wakati wa kutolewa roho. Wal malaika tubasitu aidihim, malaika wamesimama mbele yao wanawanyoshia mikono. Akhriju anfusakum, kama kwamba unaambiwa ing'oe mwenyewe roho yako, ikokote, ichomowe. Akhriju anfusakum, toeni leo roho zenu. Alyauma, leo, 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 hiyo siku ipo ndugu yangu Muislamu. Alyauma tujizauna adhabal hun, ya Allah tuhurumie na utusamehe, arhamar rahimin. Alyauma tujizauna adhabal hun, leo mtalipwa adhabu ya fedheha. Qur'an ndugu zangu mujiza, kuna adhabun alim, kuna adhabun azim, kuna adhabun muqim, kuna adhabun muhim, ndio imetajwa hapa, ni adhabu ya fedheha. Yaani mtu roho inamtoka mpaka haja kubwa inapita kinywani, haja kubwa inapita kinywani. Adhabul hun, Allah anakuaibisha ungaliki duniani na mnavyo likanyaga amri zake Allah. Ittaqullah ibadallah, tumokope Allah, ndugu zangu, tumokope Allah, tumokope Allah. Alyauma tujizauna adhabal hun, leo mtalipwa adhabu ya fedheha.
bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi, kwa yale mlikuwa mnamzulia Allah ambaye sio ya ukweli. Wa kuntum an ayatihi fastakbiruna, hii ndio mbaya zaidi. Na haitoshi, mlikuwa mkisomewa aya za Allah mnafanya kibri. Mara ngapi ushaambiwa wewe Muislamu? Mara ngapi ushaambiwa swala swala swala? Mara ngapi ushaambiwa acha zina? Mara ngapi ushaambiwa acha ushirikina? Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, mlikuwa kuna kwa aya za Allah mnafanya kiburi. Unaondoka duniani na fedheha. Na unajua dunia ya leo watu wanaambizana bana amekufa kifo kibaya, mpaka haja kubwa imetoka kinywani. Faya ibadallah, wajua Allah, nukila anna sahabiyya aljalil, imepokelewa kwamba sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Suhail Dawsi Abu Hurairata radiyallahu anhu baka fi maradhihi, alizidiwa na maradhi ndugu zangu, hali ikamwea zito. Wakamwona Abdurrahman ibn Suhail, sahaba mtukufu Abu Huraira, anatondoa machozi ndugu zangu Waislamu. Sakhila lahu, watu wakamsogelea wakamwambia, mayukika, kitu gani kinakuuliza? Wewe ulikuwa ni sahaba mtume, wewe ulisipokea hadithi nyingi, ni katika watatu wa kwanza kuwa na hadithi nyingi za mtume Abdurrahman ibn Suhail Dawsi Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Kitu gani kinachokuuliza wewe sahaba wa mtume? Kitu gani kinachokuuliza muhadithi wa hali ya juu katika watatu wa kwanza, wa pili, wa tatu, watu watatu wa mwanzo waliopokea mafundisho mengi kwa mtume huko wema, unalizwa na nini? Akawajibu, fakala amma inni la abki ala dunyakum hadhihi, jamani mimi mnavyoona nalia, sijalia kwa ajili ya hii dunia yenu ambayo mnapigania, sio juu ya dunia. Ambapo leo ukikosa kazi ndo msiba, lakini ukichelewa swala ni jambo la kawaida. Ambapo leo ukifanya ukifukuzwa kazini ndo msiba, lakini ukifanya zina ni jambo la kawaida. Ambapo leo ukipatwa na matatizo ya kidunia ndo unahuzunika, ukimshirikisha Allah unaona ni jambo la kawaida, swala inakupita hutetereki, unaona ni jambo la kawaida. Anaambia mimi sijalia kwa ajili ya dunia yenu. Sasa unalizwa nani ewe sahaba wa mtume? Akasema, walakini abki ala bughdi safari, kinachoniliza mimi natakuanza msafara mrefu. Sahaba wa Islamu, sahaba wa mtume anasikitika tena msafara mrefu. Fama baluna nahnu, ikiwa sahaba analia kwamba kifo anaona ni msafara mrefu, mimi nawe tuko na hali gani Islamu? Kwa nini tunaishi tunajisahau? Wajua, tutakuwa na hali gani hiyo siku ya kuondoka? Kinachoniliza mimi, walakini abki ala bodi safari, kinachoniliza mimi msafara ni mrefu. Wa qillati zadi, halafu sina pamba ya safari. Eti hakujiandaa sahaba, amepokea mafundisho hadithi chungu tele, wajua, analia eti hakujiandaa. Mimi na wewe wafanya furugu, wafanya maasi, wala hatuna uoga ndani ya nafsi. Wajua Allah, wa qillati zadi, na sina pamba ya safari. Kisha endelea anasema, wa ana asbahtu fi suudi mahbutatin ala jannatin au nar, kisha najiona kwamba mimi niko napanda mlima halafu nitateremkia baina ya pepo na moto. Nikiteremka katika huyo mlima, mbele yangu kuna pepo na moto vinanisubiri. Wala adri ila ayatihima yuhadhubi, kinachosikitisha sijui mimi nitachukuliwa nipeleke wapi, sijui nitapelekwa peponi, sijui nitapelekwa motoni. Wajua Allah, huyu ni sahaba. Tutamalizia na shahidi ndugu zangu, ndefu kidogo lenye mafunzo aliyokuwa makubwa. Mshairi anasema, tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min fata amsa wa asbaha dahikan
وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري فكم من صغير يرتجى طول عمرهم وقد أدخلت أجسامهم ظلمة الخبر وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر وكم من صحيح مات من غير علة وكم من عليل عاش حينا من الدهر مسكين زي مشاهيري anasema tazawwad min attaqwa muislam jipambe kwa ucha Mungu jiandae kwa ucha Mungu fa innaka la tadri kwa kuwa wewe hujui idha janna lailun usiku ukiingia hal ta'ishu ila alfajri hujui kwamba utafika alfajiri فكم من فتى فيجانا وانغابي ndugu zangu amsa wa asbaha dhahika unamwona jioni anashinda ana furaha asubuhi anaamka na furaha waqad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri ameshinda na furaha amelala na furaha kumbe sanda yake iko inashonwa hajui kwamba kesho ataingizwa ndani ya sanda wa wala yadri yeye hana habari anaendelea tu anasa za mipira anasa za sinema anasa za muziki hajui kumbe sanda panabakia dakika sanda iko inaandaliwa wallahi wa kam min sigharin yurtaja tul umrihim watoto wangapi ndugu zangu ambao walikuwa na tamaa ya kwamba wanataraji wataishi muda mrefu bado tungali wadogo lakini waqad udkhilat ajsamuhum dhulumat alqabr ghafla wanachikuta wameili yao imeingizwa katika giza la kaburini wakam min arusin zayyanuha lizawjiha harusi ngapi zimejiandaa wajua Allah watu kwa na mume wanaandaa sherehe kwa na mke wamejipanga vizuri anakwenda mume anamchukua baba harusi haya yametokea wanakwenda na cortege walivyofika kwenye kilalo kumbe kilalo kishaharibika baba harusi mama harusi na wenye kuwashindikiza wote ndani ya maji hakuna aliyenusurika kam min arusin zayyanuha lizawjiha harusi ngapi wamejipamba kwa ajili ya waume zao kwa ajili ya wake zao watarajiwa waqad qubidat arwahuhum laylatal qadri lakini ule ule usiku ambao ndio utakuwa usiku wa harusi na sherehe watu wanaondoka duniani wa kam min sahihin mata min ghairi illatil na ni wangapi wazima wamekufa bila kuumwa wangapi watu wanajidanganya leo eti nimefanya examination generale kwa mganga wamenifanyia vipimo vyote nimeonekana sina matatizo unajidanganya wewe kam lil sahihin mata min ghairi illati wangapi watu wazima mtu anatembea barabarani anakuwa anaanguka anaondoka wa kam min alilin afu ajabu iliyoje wangapi wagonjwa wako mreanimasyon hawajui wa kuingia wala wa kutoka kila mwenye akimtazama ukimuuliza anakuambia ni wa Mungu tu ndio lugha ya watu wasiojua wa kutumia maneno ni wa Mungu basi angesema basi hata ni wa Allah sasa mbele alikuwa ni wanani yani mtu ambaye watu wameshakata tamaa hajui wa kuingia wala wa kutoka kam min alili ni wangapi wagonjwa wamezidiwa kabisa lakini ashahinan min ad-dahari watu wanasema kama hatakufa leo jioni atakufa usiku ukifika basi naweza mau usiku hata umaliza usiku kimalizika mchana hato shinda mchana ukipita usiku la siku zinakwenda siku yupo tu na mbomboni zake na hali yake nzito ya kutojua anaingia na anaitoka lakini siku zinakwenda wazima wanaondoka watu wa Allah alkayis mandana nafsahu wanasema wahenga kwamba mwenye busara ni yule ambaye anaiongoza nafsi yake mandana nafsahu wa amila lima ba'da almaut kisha akatenda matendo yatakayomfaa yatakayomsaidia baada ya kufa aqulu qawli hadha
واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.